Guy. Mbona unashangaa? Unachapaje makali dry dry? Chazoea si chapadi na straw. Hii ni mbaya babe. Niko na shida ya macho. Macho imedu? Imagine sioni hii relationship ikienda mahali. What? Mina left. Put down the weapon! Put it down! There is no weapon! Look! Drop the weapon! There is no weapon! Do you wanna die? What? I can't give you a weapon I'm not holding! Dude! He is not holding a weapon! Time's up! No. Kamau, Kamau, umepe kuku chakura? Hapana, ma'am. Nikuje nizipatie saizi. Wachana nazo, nitakuja kuzipeleka hoteli jioni zikakule pizza. Waiter, mbona hii donut iko na shimo kubwa hivi? Wewe unataka donut ama ni shimo? Sikuwa ubaya, nikuuliza tu. Wewe kula donut, uache shimo hapo.